Wal-ardha wada'aha lil-anam, na ardhi ameiweka au ameitandika kwa manfaa ya watu. Fiha, kuna katika hiyo ardhi au mna humo, fiha mna humo, fakihatu matunda, wan-nakhlu na mitende, dhatul akmam yenye mafumba. Na mitende, dhatul akmam yenye mafumba. Al-akmam jamukum, wahu ghilafu thamara, ni mafumba au maganda yale matunda. Kusabu, kama tende zinafukua, mara kwanza zinapotokea, zinakuwa ziko kwenye ganda gumu. Nakuwa, inakuwa mpaka, yatafattar, watakhruju tamra. Inapasuka, inatoka tende bali. Amefanya vile kwa hikma. Mehifadhiwa ile, inakuenda mpaka. Inapokuwa, inatoka ile ganda lake. Katika mimea ambayo inafanana zaidi na mtende ni mnazi. Vingi vinavyotajwa katika mtende utakuta kwenye mnazi. Hata nazi inapotoka sasa utakuta imefunikwa na magamba magumu. Inakuwa ikikuwa kidogo ile magamba yanajivua yanatoka na baki ile nazi yenyewe sasa. Kwa hiyo hivi ndio ilivyofanya, hili ndio itwa zile itwa akmam, jamu ya kum. Fiha fakiha, mna humo matunda. Na matunda humo, thimaru yatafakahu biha nnas, matunda ambayo watu hufuraika kwa matunda haya. Wa anwa'u alfakiha kathira, na aina za matunda ni nyingi. Kal'inabi warrumani, kama vile inab zabibu na makomamanga. Watufahi walburtukali, na matufaha na machungwa. Wa ghairiha, na sio kuwa hayo. Wanakhlu, nasa ala nakhlu, na mitende. Dhatul akmam, yenye mafumba. Sema amehusisha nakhlu li anna thamarataha afdalu thimar, sema matunda yake ndio bora ya matunda. Fahiya hilwa wa ghidha'un wa fakiha, halwa wa ghidha'un wa fakiha, ni kitu kitamu na vile vile ni chakula na vile vile ni tunda. Mtu anaweza kutosheka akaishi kwa kula tende, al-aswadan, tende na maji. Lakini si rahisi mtu kuishi kwa kula machungwa tu au maembe, atakosa vitu vingi katika mwili wake. Lakini ikitokea mathalan njaa, hakuna chakula ila tende, basi ifahamu kwamba tende ni chakula na ni tunda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, baitun la tamra fihi jia'un ahli, nyumba ambayo haina tende ndani yake ni wenye njaa watu wake. Hata kama wako matajiri, nahesabika ni watu wa njaa kwa sababu hawana tende ndani yake. Na shajaratuha min abrakil ashjar, matunda yake ni katika matunda yaliyokuwa na baraka zaidi. Wa anfa'iha, na yaliyokuwa na manfaa zaidi. Hatta inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shabbaha an-nakhla bil mu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifananisha, alifikia kufananisha mtende na mu'min. Akasema inna min ash-shajari, tuliwahi kusoma katika sahih Musa, katika sahih Bukhari, katika darasa zetu, inna min ash-shajari shajaratan, hakika kuna katika miti mti ambao mathaluha mathalul mu'min, mfano wake ni mfano wa mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, akhbiruni mahi au akhbiruni mahi, niambie ni mti gani. Fakhadha sahaba fi ashjari albawadi, na sahaba wakaanza kufikiria miti ya maporini huko, wakawa wanazunguka natafuta ni mti gani huo, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ni mtende huo. Alikuwepo Ibn Umar pale, akasema mimi nilikuwa naogopa kusema, lakini nilikuwa najua kama ni mtende, lakini kitazama yuko Abubakar, yuko Umar, ni babangu yupo, yuko Abubakar, watu wakubwa pale wapo. Nikakaa kimya, nikaogopa. Lakini watoto wa siku hizi hawana adabu, naweza kuzungumza chochote mbele yoyote, naweza kuangalia kwamba hapa pana baba, hapa pana fulani, hapa kuna fulani, aangalie taka kusema tu. Kwa hiyo Ibn Umar, lakini Abdullah Umar ibn Khattab akamlaumu mtoto wake, kwamba ungesema na ungesema, wallahi ingekuwa nipata furaha, yani ingekuwa na furaha kubwa kuliko kunyamaza kwako. Sasa mtoto wangu amepatia itakuwa haya. Kwa hiyo ikatajwa mtende kwa nas.